si rahisi. So mimi pia nataka mkuwe mimi, sawa? Nataka next round nikikuja hapa tujiunda tu. Tukiamua tushikane watu 10 tujenge shule ni sisi wanafunzi wenye tulisoma hapo kama wasichana, sawa? What a man can do and a woman can do better. A woman can do extra better. Yaani yeye inamaanisha hapa ni mahali demo wa Facebook alisomea primary. So amekuja kuwabariki pia na sanitary. Hapa ndipo klasi yenu ilikuwa gani? Ya hapo ndio nilisoma. Klasi yako ilikuwa gani? Class 3. Eh? Class 3 ndio klasi yangu na gani hata nikuja nijenge. Mungu akinunua majengo class. Ulisomea pale? Eh. Ile ni madrisa iko wazi, hiyo ndio uwanja nilikuwa nachezea. Sasa? Uliomba nikuje nikakuja. Karibu sana. Nikuja na kutafuta. Eh. Karibu sana. Eh. Si karibu kwa ofisi kwanza ndio tu. Sawa sawa. Changamsha hapo. Sawa sawa. My school. Mkuu alikuwa anasumbuana, my school hapo huko. Nilipotie. Ngoni. Je, nini? Sawa. Hapa ndipo msichana wenyu aliposomea katika primaria chechule ya chekechea. Hindi inaitwa chekechea. Unajua chekechea inamaanisha nini? Si chekechea ni nursery. Preschool. Preschool. Sasa ulikuwa hapa. Number 3. Bye.
Uko kwa mlima? Guys, hadi hii kiwanja ya shule hadi huko kwa, unaona ile mlima ile? Hiyo mlima huko juu. Hiyo ni shule baada ya hii shule. Tungekuja nazo mara moja. Hizo sanitary. Haiwezi pita. Hai, kuko gari moja ama mbili? Mbili. Siendesha leo. Itaingia hapa. Hii mbona nje ni kaina kidogo. Inaweza. Oh, ah. Very nice. Amekuwa mjanja. Amekuwa mjanja.
Hi yeah, guys. What is that? So guys, this is my school. Nilisomea hapa kuanzia nursery school. Nilisomea hapa kuanzia nursery school mpaka class 8 vile nimemaliza. So vile nimekuwa home, nimekuja home kuna shughuli nilikuwa nafanya ndaonesha kwa mtandao. Then mheshimiwa Alan Chesang kwanza mahali ulipo, my God bless you. Thank you so much Alan Chesang, umekuwa maana kwa maisha yangu, umenisupport. Na pia hivi mheshimiwa Chesang akaniambia demo ya Facebook mahali imefika, tembelee shule yako. Nikasema mheshimiwa, naenda kuongelesha tu hao watoto, sina kitu yote. Akasema niko na sanitary towel, go and motivate your fellow ladies. So guys, nimekuja na Alan Chesang Foundation, nimekuja kwa shule tulisoma na madam. So leo tunataka pia wasichana wanyeshe kwa amani. So niko nao nataka kuongelesha kidogo. Tunataka kuambia mambo na mapenzi sahi. No. Sahi no goes on. Mpaka wamaliza university, wanaume wako huko nje. So nimekuja kwa motivate. Pia nao wagrow wakijua huko nje kuna wanaume wazuri kama mabibi. Haya. Thank you.
Ines Chebet. Asante. So na wageni pia walimu wenye wanakuja wakati. So I give the I roll back the ball to new visitors and introduce myself. Karibu. Habari zenu? Nzuri. Na nani na nani? Mimi. Najua nilisoma hapo kweli. Ndio. Hata mwalimu wangu bado hajafika. Baada ya mwalimu madam wake wa English. Akiambia alikuanga na Kiingereza nguvu. Nakumbuka kile kalazidi akatuambia kingine ati point at home. Niko kwa point nyumbani. Alikuja amenifunza pia mitaloza pia madam. So bado ni walimu wangu. Mimi naitwa Demo Facebook kwa mtandao, mimi ni comedian. Lakini majina yangu ya ID ni Millicent Ayua. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sawa? Hapo nimeokoka. Na niko single, bado si date. Just danua gari, sawa? Yes. Sasa msianze mambo ya mapenzi, sawa? So leo nimetembea na mafriends wangu. Ni unajua anasema nyumbani ni nyumbani, si ndio? Yes. Nilikuja jana nyumbani nikaticha Mr. Amos akanipigia simu akasema siku unakuja kuja salamia wasichana pia uambie watafaulu aje. So leo nimetembea na wageni wangu. Nani anajua mheshimiwa Arantesa? Ni nani? Yes. So leo nimetembea nao nikasema nimekuja nyumbani. Nahitaji pia support yenu nikuje tuongeleshe wasana. Before niendelee, wacha waseme majina yao. Walimu na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo. Mimi naitwa Steven Kamau Mburu. Mimi nafanya kwa ofisi ya Senator wa Trans Nzoia. Senator wa Trans Nzoia anaitwa nani? Alan Chesa. Asanteni. Walimu na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo. Nasikia hapa peke yake mnasalimika. Hamjambo? Hamjambo. Nami pia naitwa Florentina Murray. Hiyo jina ni ngumu? Hapana. Naitwaje? Florentina Murray. Good. Nafanya pia na mwenzangu kwa ofisi ya Senator. Senator nani? Alan Chesa. Na mkienda nyumbani mwambie wazazi wapokee salamu za Senator Alan Chesang na Alan Chesang anawapenda. Sawa? Asante. Walimu na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo. Nani ananijua ama nani ameniona? Mimi naitwa Phyllis Kisiangani, nakaa tu hapa Sahendo lakini nafanya kwa ofisi ya Senate. My Kitale. Sasa nataka msome na bidii. Wengine hapa ni president, wengine ni senator, wengine ni governor, wengine ni walimu. Sasa muweke bidii. Sawa? Tumewaletea mambo mzuri. Watoto, hai. Hai. Mimi naitwa Kanini. Nafanya kazi kwa ofisi ya Senator, ndio nasimamia foundation. Wakati tulikuwa tunakuja nikiona hii forest nilikuwa na wasiwasi. Mnapita kwa hii mamiti miti? Ndio. Mko na maboy hivi? Hapana. Nani amekatiwa hapa na mtu? Sema ukweli. Lakini kuna wanyama wanadanganya danganyanga huko nje. Ndio. Sasa semeni ukweli, si ndio mchokope matichao na wazazi wetu, si ni kweli? Kuna wanyama wanaoitanga huko nje nje. Anakwambia kuja nikubaiye kangumu. Atavuta hiyo tii yako mbili. Anaingia kichaka. Unasikia? Mtie bidii msome mko kama demo wa Facebook. Wewe demo wa Facebook anajiona na nani? Na Senator, si ndio? Nani anataka kujiona na Senator wake? Mimi nitakuja wasalimie. Yes. Mbona wengine hapa hamna viatu nikasikia ngumu sana. Naambia tena tapale kitu kile kweli. Yes. Sasa mimi nikienda. Kwa sababu watoto nawaambia hivi mimi ni mama girls, niko na girls watano. Form 4 wawili, grade 6 wawili na the last born. Napenda sana watoto wasichana. Na msimame kidogo niwafunze kitu. Nona ama boy wa mtaa? Na wase wa pikipiki. Wanakupenda tu wakati uko kwenye. Na wakati tii yako moja iko safi? Safi. Ikienda saa 12. Anaona kingine kenye kanakuja, si ndio? So kuna tii mbili ambazo wanafunzwa shule, gani na gani? Hii inaitwaje? Titi.
watoto wawili ni mbili, tunasema matiti, si ndio? Lakini moja inaitwa titi na hii inaitwaje? Chako. Msikubali watu kuwashika. Msikubali mtu akushike hapa kidogo kidogo, anateremka wapi? Akifika hapa na unanyesha, matokeo ni gani? Mimba. Alafu kishika mimba lakini tunde hapo, unakuwa gumbaru, unakuwa mama mtaa wa kuendelea watu kibarua. Kitaji mnataka mjua walimu? Ndio. Na maaskari? Ndio. Na makomedia ni kama demo Facebook? Ndio. Na wanatuweza kama wale mkiletali? Ndio. Sasa nikiwaimbia, tunaimba wote tukisema hapa vipi walimu wa mama na wenzangu tumekuja nao pia mtatusaidia. Tunasema hapa hapana, sawa? Ndio. Tuanze na tunashika sisi wote, sawa? Tunashika hapa, tunashika hapa na tunageuka. Vipi? Hapa. Hapa hapana, sawa? Haya tuanze. Hapa vipi? Hapana. Mnasema hapa hapana. Hapa hapana. Sio wimbo, sawa? Hapa hapana. Hapa hapana, sawa? Haya tuanze. Hapa vipi? Hapana. Hapa vipi? Hapana. Hapa vipi? Walimu na wanafunzi wa mjambo. Mjambo. Naitwa Chantel Barasa. Nilisoma hapa. Nilifanya klasi kwa mbati. Walimu na wanafunzi wa mjambo. Mjambo. Kwa majina ni Deni Kiarunda. Nimefurahi kuwaona. Ndiye bibi. Sawa? Makofi kwa hapo sasa. I'm going to go to the school. Nikaingia kwa comedy. Sasa mimi ni comedian najulikana Kenya mzima. Unafikiri ni rahisi kuongelesha mheshimiwa anakuja nyumbani ya kusupport na magari? Si rahisi. So mimi pia nataka mkuwe mimi, sawa? Nataka next round nikikuja hapa tuunda tu. Tukiamua tushikane watu 10 tujenge shule ni sisi wanafunzi wenye tulisoma hapo kama wasichana, sawa? What a man can do and a woman can do better. A woman can do extra better. Yaani yeye inamaanishanga kuwa na pesa mingi kuliko mwanaume. Si sawa? Yes. Sio kuwa na nguvu mingi kuliko mwanaume. Mtu akimkatia, mkataze, mwambie si size right time, sawa? Yes. Wekeni 99% akili kwa vitabu. So many education is the key. Sawa sawa? Yes. Sasa siku hizi watu wengi ni mapolitician, ni wanawake, professional, wanawake, walimu. Sawa sawa? Msiangusha hao mamada. Unajua wani wazazi wetu, mimi hata kwa harusi yangu lazima madam akuja aongee Kiingereza kidogo ndio at least waone wazazi. Mheshimu walimu, sawa? Walimu, hawa ni wazazi wenu. Unaona? Kuna kwa na mzazi mwenye amekuza au kukulea kama madam ni wazazi wenu. Ukiwa na issue personal unaweza pata huko kwa period na una center tower, sawa? Enda ambia madam, ama umeanza. Wengine wenyewe unaweza kuwa mara ya kwanza mnaanza kuenda periods na ujui ni nini. Enda ambie madam hivi na hivi, msiogope, sawa? Mwanaume akikusumbua kama unaogopa mama yako, ambie madam, make sure nyinyi mko friends na madam, sawa? Yes. Once umekuwa friends na walimu hivi, masomo inashikanga. Kama wewe kichwa ina hang, ambie tu kichwa kweli hivi kusema kweli, sababu na mimi ni maji na mafuta, nisaidie. Msi wengi mnaogopa, sawa? Mimi nataka best ya nyinyi mkikuja Nairobi, mwenye ameenda university KU, mwingine unanipiga na kuja airport na kuchukua nikikupeleka shule, sawa sawa? Msikwetu hapo wa village, umesoma hapa kwa BFA, umetoka hapo umeolewa na hii village, utai kwenda ndege nini? Utaenda Nairobi lini? Mtaiona yangu ati kwa view sasa. Si wengine hapa hata hamna ma TV kwenu. Lakini kale kadogo kana kaka laptop. Sasa nataka nyinyi mkuwe na TV na kaka kama ukuta, sawa? Yaani ukiwa na pesa kama demo unatembea huko na sei huko na carriage, sawa? Mimi maombi yangu tu hata nimekuja kuambia msome kwa bidii. Masomo ni kila kitu. Mweke bidii. Sasa kesho hii kichana nipigia tu.
Kuna ule mwanafunzi wako mwenye ulimpea sanitary mwezi ameshika mimba. Msiwaangushe sawa? Nyinyi ladies na nyinyi warembo. Nyinyi ni warembo. Mtu anasema wadanganye. Usingoje mwanaume akwambie ni mrembo. Ukiona mwanaume anakuambia wewe ni mrembo, mwambie sitaki mimba, sawa? Yes. Unamwambia sitaki mimba. Kama mama amekataa kumlea sanitary sawa, kuja kwa madam. Sawa? Kuja ambie madam ni hivi na hivi, mama amesema sina. Madam atakusaidia, hata enda ambie mtu, hata enda aseme mahali alikusaidia, sawa? So wasichana yangu mkuwe smart na msome kwa bidii. Ukiwa na pesa kama demu ni raha, sawa? Ukiwa na pesa una command au request. Ukikuja kwa mtaa mpaka mzoa nyumba 10 anakuambia kuja ongelesha kwa wasichana, sawa? Sana nataka nyinyi mfike hiyo level na mkuwe smart, mheshimu madam, mheshimu walimu. Ukianza kuingia adolescence kidogo ikikusumbua tafuta madam. Mwambie madam kusema kweli mwili yangu inachangamikiwa. Mara nataka nikuwe na Johnny. Madam atakuguide, sawa? Msiogope walimu. So leo mimi na timu yangu nimeona nikikuja niwaletee sanitary towels. Niwaletee sanitary towel na next round. Mimi nikikuwa nakuja tu, Mr. Amoni jirani yangu na alinitext nikiwa Nairobi, nikalenga kidogo. Aliniambia utakuja nyumbani lini? Nikasema kitale saa hizi. Baada nikapata emergency, vile nipata emergency nimempigia leo, nikamwambia picha leo naweza kuja. Akaniambia come. So pia ni best yangu na mifani wangu. Deputy wenyu ni my best fan. So tumewaletea sanitary towels, nitatumia next round pia nikikuja mimi ndaleta hatu sanitary towels. Na nisikuja moja kama ina semepata mimba. Ukipata mimba tunakulaani. Maisha yako yuko mbaya. Hatuwezi kaa hapa na nyinyi kuwa entertain hivi na mtu angushe, sawa? Yes. Wacha next nisikie mtu anapata 400. Hata mimi niambie madam huyo wa 400 acha aende kusumwa jinai. Sema ni aje? Yes. Mimi naweza furahia kuona girl child. Maisha yake kapa juu, ameenda amesoma, ameingia university, ni lawyer, tunakuja graduation. Sio madam mtu atakuja. Lakini nyote mkipata mimba, hata madam anasema ni wanafunzi wangu. Hapana. Mjichunge, sawa? Mjichunge, kuna time ya kila kitu. Si mimi nimwambia mimi boyfriend? Yes. Na mimi niko na gari. Na mimi niko na pesa, najimendei, but sina boyfriend. Kwa sababu time yangu ya kukua na boyfriend haijafika. Bado kuna kitu nataka. Sasa nyinyi mko kwa shule, mmalize shule, muende high school, muende university. Wengi wenu simetamani kwenda nje ya Kenya. Yes. Muende muendeleze masomo. So sign no boyfriend. Sawa sawa? Yes. Mtu mwanaume asikuite una smile kama panya, sawa? Mwanaume akikuita unamwambia no. Kuwa harsh kwa wanaume, sawa? Wajiwenge tu dem si wewe unguza. Asikuwa na kuita una smile hapa na pale, sawa sawa? Yes. Hey, mimi nilikuwa karibu na nyinyi ndio apijanga mangumi hivi. Mimi dada yangu asumbuangi. Mheshimu mamada na msome kwa bidii, mimi nawapenda sana. Sawa sawa? Yes. Darudi next round nikikuja na kujanga hapa. Thank you.
Thank you.
anaambia ati kitu. Part 1. Ndio tunamaliza sasa hii ya pili. Hello. Hello. Nyamaza. Nyamaza kabla Madam Amida hajatoa vote of thanks. What do you say? Thank you. Thank you. Now, Madam, before Madam Amida atatupea photo of thanks, and then tulianza kwa maombi, tutamaliza kwa maombi, sivyo? Yes. So, Madam Amida, karibu. Mimi nitaanza kwa kumshukuru Mungu kwa sababu hili jambo si la kawaida. Ni wachache sana huwa wanakumbuka walikotoka. Wale ambao wanapenda Mungu ndo wanakumbuka waliko toka. Kwa hivyo tunamrudishia Mungu asante kwa kutuletea demo wa Facebook. Grade 8. Yes, teacher. Wewe unawaambia nini wakati wa creative art? Talanta yetu. Kama nani? Mfano demo wa Facebook. Na nikaonyesha picha yao kwa darasa na nikasema tunatamani ufike na umefika. Kwa hivyo tunakushukuru wewe pamoja na timu yako. Alafu asante sana za kutoka Kabulefu as a whole team, mpelekee Senator Alan Kisang, mwambie tumeshukuru sana. Tunajua kama hungepitia kwake hatungepata. Kwa hivyo mrudishie shukrani zetu. Asanteni sana na murudi tena. We are expecting you again. Tutarudi. Sawa. Hata results zikitoka na rudi na ndege. Na anakuja na gift. Alafu pia baby wangu Obina niwagotea. Ni sawa enda sema nyumbani ulisema una. Obina pia niwasalamia, anakuja Kitale mwezi wa 8. Anakuja Kitale? Lazima. Anakuja hapa. Marafiki yangu. Akifika Kitale usiku napigia tukisha namwambia tunakuja. Tunakuja sawa? Marafiki yangu ndo waleta. Sawa sawa? Haya. Haya, mkitoka hapa tuende parade pale. Wengine wale wengine parade.